ambalo ni linasema kwamba kwa mtu kupokea wokovu imenenwa mateso ya Kristo na kufuka kwake. Haleluya. Amina. Tunaenda volume 2. Hii ni volume 2 ama part 2. Kwamba kwa mtu kupokea wokovu imenenwa mateso ya Kristo na kufufuka kwake Kristo. Haleluya. Amina. Tumsifu Yesu Kristo. Amina. Ibada nini somo ambalo tumekuwa nalo kama hili siku ya Tuesday tulipata kuona kwamba mitume wanafunzi wa Yesu injili ambayo walikuwa nayo ama habari ambayo walikuwa nayo, habari iliyokuwa kuu, habari njema, ilikuwa inatokana na mateso yake Kristo na kufuka kwake Yesu Kristo. Haleluya. Amina. Walichikita mahala pale na wakafundisha kabisa. Walikuwa wanapitia hali ngumu, walikuwa wanapitia mateso kwa kufundisha kuhusu nini? Kuhusu mateso ya Kristo na kufufuka kwake Kristo. Haleluya. Mm-hmm. Nataka tuende Matendo ya Mitume 4:33. Matendo ya Mitume 4:33. Twende pale, tuendelee na somo hili. Linasema hivi. Matendo ya Mitume 4:33 inasema kwamba na mitume wakatoa ushuhuda wa kufuka kwake Yesu kwa nguvu nyingi, na neema nyingi ikawa juu yao wote. Haleluya. Mitume wakatoa ushuhuda wa kufuka kwake Yesu Kristo. Mitume waliamini kwamba ama injili ambayo Yesu waliwatuma ni kwamba waende kutangaza msamaha wa dhambi. Manake kutokana na mateso ya Kristo, hati mbaya kufuka kwake Yesu Kristo, atakaye amini anapata ondoleo la dhambi. Haleluya. Tumsifu Yesu Kristo. Tuende Matendo ya Mitume 5:29. Matendo ya Mitume 5:29 inasema, tunasoma mpaka 32. Petro na mitume wakajibu wakasema, imetupasa kumtii Mungu kuliko wanadamu. Haleluya. Manake hawakukubali kusuhiliwa. Walihubiri injili ya mateso ya Kristo na kufuka kwake kwa nguvu sajabu. Mungu wa baba zetu alimfua Yesu ambaye ninyi mlimuua mkimtundika katika mti. Manake anaposema mlimuua mkamtundika katika mti, manake anazungumzia mateso yake Kristo. Haleluya. Anasema mtu huyo Mungu amemtukuza kwa mkono wake wa kuume. Awe mkuu na mwokozi, awape Waisraeli toba na msamaha wa dhambi. Haleluya. Kumbe tunaona kutokana na mateso ya Kristo mpaka kufuka kwake, lengo kuu ilikuwa ni kwamba watakaoamini wapokee msamaha, wapokee ondoleo la dhambi zao. Haleluya. Na sisi tu mashahidi wa mambo haya pamoja na Roho Mtakatifu ambaye Mungu amewapa wote wa mti hiyo. Haleluya. Kumbe Roho Mtakatifu wote wanaoutii, manake wote wanaoutii wa imani, wote ambao wanakubali kumwamini Yesu Kristo wanapokea Roho Mtakatifu. Manake waamini wanaye Roho Mtakatifu amewakalia. Haleluya. Haleluya. So tulikuta kwamba hata katika vitisho mitume hawakukubali ambao walipitia, mitume hawakukubali kubatilisha ujumbe. Haleluya. Hawakutishwa alafu wakafika mahali wakabatilisha ujumbe wao. Waliendelea kuhubiri kuhusu mateso na kufuka kwake Yesu Kristo. Haleluya. So hata katika vitisho mitume hawakubatili ujumbe wao mkuu. Waliendelea kufundisha. So walisisitiza kuhusu mateso ya Kristo na kufuka kwake Yesu Kristo. Haleluya. Licha kuwa kulikuwa na mateso, licha kuwa kulikuwa na changamoto katika huduma yao, walisisitiza kuhusu mateso na kufufuka kwake. Tunamuona Petero nyumbani mwa Cornelio. Petero katika nyumbani mwa Cornelio, tumsikie Petero anasema nini alipofika kwa Cornelio. Matendo ya Mitume 10:34. Matendo ya Mitume 10, tutasoma 34 mpaka 43. Inasema nini? Inasema hivi. Inasema Petro akafungua kinywa chake akasema. Hapa ni wakati Cornelio alipewa ujumbe kwamba atumane watu wamuite
Petero, na Petero naye pia kawa ameonyeshwa. Haleluya. So Petero akaenda kwa Cornelio. Cornelio ni mtu ambaye alikuwa mwema katika matendo. Ni mtu aliyekuwa katika alikuwa mwema katika matendo lakini hakuwa amepokea wokovu. Haleluya. Maana wokovu wa Yesu haupatikani kwa njia ya matendo ya matendo. Wokovu wa Yesu unapatikana kwa njia ya kumwamini. Haleluya. So Cornelio alikuwa na matendo mema. Lakini matendo mema ya Cornelio hayakutosha kumpa wokovu. Haleluya. So katika njia kama hiyo alipata kibali na msaada ukapatikana wa yeye kupokea haya maneno ya uzima na Petero akatumwa kwake. So Petero alipofika kwa Cornelio, haya ndio maneno tunayasoma. Alipofika kwa Cornelio tunapata vizuri kwamba Cornelio alikuwa mtu mzuri. Alipotumanisha watu waende kumuita Petero, manaka alijua ni mtumishi wa Mungu. Na Petero alipoenda alikuwa na ufunuo kwamba kila ambacho Mungu, maana Mungu alikuwa ameshamfunulia, manake alijua kwamba ninapoenda ninapeleka habari njema kwa wasioamini. Haleluya. Alikuwa amejua vizuri kwamba Cornelio si muamini, so napeleka injili ya wokovu. So Cornelio kila alifanya, aliita watu wakaja nyumbani mwake ili wasikize ama wampokee mtumishi, wasikize ana yapi, ana ujumbe upi. Haleluya. So alikuwa well prepared. Na akafanyaje? Akaalika na wengine. Unajua si kama leo. Leo hata ukisema kwamba unaenda kwa kutembelea mwamini mmoja, utamkuta akiwa peke yake. Haleluya. Lakini Cornelio aliita watu. Hii inadhihirisha kwamba ukisikia watungaji wanakuja, watumishi wa Yesu wanakuja kwako, unafanyaje? Unaalika wengine. Haleluya. Alika watu. Kwa njia ya kualika watu watapokea. Kuna wale ambao utawaalika wachaamini watakuja, na katika hiyo hali hiyo itakuwa ni njia ya pekee ya wao kupokea nini? Wokovu. Lakini hatufanyi hivyo. Chungaji atakuja kae peke yake hapa alafu aende, watu tupatilike. Wakati unasikia watumishi wanakuja, alika kijiji mzima. Eh, haleluya. Mimi naweza sema kwa ukiambia mtumishi anakuja mtu anafanya hapo hivi. Akikataa ni sawa. Kuna mfalme aliandaa vyakula vyake vinono na nini, akaalika watu wakakataa. Lakini akatumanisha njia zote watu wakaja. Haleluya. Wewe alika, ukialika mtu akose kuja lakini umemwalika ni sawa, si kweli? Alika kijiji mzima. Unajua shida ambayo iko ni nini? Shida ambayo tunayo ni kwamba watu leo wamewasoea watumishi wa Mungu. Wamewasoea. Wamekuwa watu wa kawaida. Wamekuwa watu wa kawaida kwao. Lakini uje huko nyuma, hapo nyuma ya wanafunzi, ungesikia Petero yuko heria na kuna mtu amekufa, wanakimbia mara moja wanamuita Petero, anakuja kufua. Leo hii hata mtu mchungaji atapita mahali, watu wanajua ni mchungaji na mtu anakufa kwa nyumba hapo. Kwa sababu amemsoea, si ni kweli? Tuondoe usoefu kama huo. Maanake ukitambua kwamba ndani ya mtumishi amempepa Kristo, ana kitu cha thamani kwa ajili yangu, nitaheshimu mafuta yaliyo ndani yake. Maanake kila unachoheshimu utapokea kutoka kwake. Maana huwezi pokea kitu kwa mtu usiye mheshimu. Haleluya. Sasa tukiheshimu haya mafuta, tukiheshimu hawa kwa mafuta wa Mungu, hawa watumishi, utaalika watu, uambie kuna kitu. Unajua labda wewe unasemaje? Mtumishi atakuja huko kwangu. Waambie kwamba mtumishi anakuja, amebeba kitu cha thamani. Haleluya. Kitu ambacho amebeba, yani kitu cha pekee ambacho uchawahi kiona na uchawahi kisikia. Haleluya. Sasa kitu unajua anakujaje? Ai, ninaambiwa kuna mambo mazuri. Amebeba kitu cha thamani katika moyo wake ambacho leo anaenda kuachilia. Mtu akija anasikia maneno ya uzima, maneno ya neema, hakuna mtu atakasirika. Maneno ambayo watu wanakasirika ni yale unaanza kuambia kwamba acha hii ni mbaya, usifanye hii. Hiyo kila mmoja atachukua kabila kwa kienda. Lakini watu wakikutana maneno haya ya uzima, walio wale watakuja wakiwa wadhaifu wanatiwa nguvu, wagonjwa wanapona, walio wale ambao wameonewa na nguvu za kisa wanafunguliwa. Haleluya. Na injili ya Yesu inatembea. Wale ambao wachapeana maisha kwa Yesu, nini, hawachaokoka, hawachamkubali Yesu ndani ya maisha yao, wanasaliwa katika Kristo. Haleluya. Tumsifu Yesu Kristo. Amina. So Cornelio ndio huyu, tumsikie vile anasema.
nini Petero anasemaje alipofika kwa Cornelio. Petro akafungua kinywa chake akasema, hakika natambua ya kuwa Mungu hana upendeleo, bali katika kila taifa mtu amchaye na kutenda haki ukubaliwa na yeye. Neno lile alilowapelekea wana wa Israeli akihubiri habari njema ya amani kwa Yesu Kristo ndiye Bwana wa wote. Jambo lile ninyi mumelijua lililoenea katika Uyahudi wote, likianzia Galilaya baada ya ubatizo aliyohubiri Yohana, habari ya Yesu wa Nazareti, jinsi Mungu aliyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu, naye akazunguka huko na huko akitenda kazi njema. Haleluya. Yesu alizunguka huko na huko akifanya nini? Popote alienda alifanya kazi njema na kuponya wote walioonewa na ibilisi. Kwa maana Mungu alikuwa pamoja naye. Haleluya. Mungu alikuwa pamoja na nani? Na Kristo. Hakufanya kwa nguvu zake. Alifanya kwa nguvu za Mungu. Anasemaje? Nasi tu mashahidi wa mambo yote aliyoyatenda katika nchi ya Wayahudi na katika Yerusalemu, ambaye walimuua wakamtundika mtini. Haleluya. Tayari ameingia kwenye mateso. Haleluya. Wameingia wakamua wakamtundika kwenye mti. Maana yake ameanza kutacha mateso ya Kristo tayari. Anasemaje? Huyo Mungu alimfufua siku ya tatu. Haleluya. So number 39 ametacha mateso ya Kristo. Number 40 anatacha kufuka kwa Kristo. Haleluya. Yaani mitume hawakuacha kutangaza kuhusu mateso na kufufuka kwa Kristo. Hiyo ndio iliyokuwa injili. Hawakuenda kwa kina Cornelio wakaanza kuambia wacheni pombe, wacheni dhambi, wacheni matani tamaa, wacheni matendo mabaya. Hiyo sio injili walioipeleka kwa Cornelio. Haleluya. Petero alipeleka nini? Alipeleka kuhusu mateso na kufufuka kwa Yesu Kristo. Haleluya. Anasemaje? Huyo Mungu alimfufua siku ya tatu, akamchalia kudhihirika. Haleluya. Kumsifu Yesu Kristo. Akamchalia kufanya nini? Kudhihirika. Twende 41. Si kwa watu wote, bali kwa mashahidi waliokuwa wamekwisha kuchukuliwa na Mungu, nini? Wamekwisha kuchukuliwa na Mungu. Ndio sisi tuliokula na kunywa pamoja naye baada ya kufuka kwake kutoka kwa wafu. Kumbe baada ya Yesu kufuka kutoka kwa wafu alikula pamoja na mitume. Haleluya. Anasema hivi, ndio sisi tuliokula na kunywa pamoja naye baada ya kufuka kwake kutoka kwenye wafu. Kwa wafu. Akatuagiza, yani baada ya kuwa Yesu amefufuka, alikula na wanafunzi na akanywa na wao. Haleluya. Akawaagiza akatuagiza tuwahubiri watu na kushuhudia ya kuwa huyu ndiye aliamuriwa na Mungu awe mhukumu wa walio hai na wafu. Huyo manabii wote umshuhudia ya kwamba kwa jina lake kila amwaminie atapata ondoleo la dhambi. Kwa jina lake kila aminie atapata nini? Ondoleo la dhambi. Tumsifu Yesu Kristo. Amina. Wow. Kila aminie, manabii walishuhudia na wanashuhudia mpaka leo. Kila aminie. Kila aminie. Yaani hebu sikia. Huyo manabii wote umshuhudia ya kwamba kwa jina lake kila amwaminie atapata ondoleo la nini? Nataka tuone jina la Yesu ni nini. Maana amesema kwa jina lake kila aminie. Jina lipi? Haleluya. Amina. Tumsifu Yesu Kristo. Amina. So Petero alipoongozwa kupeleka ujumbe maalum kwa Cornelio, yeye alifafanua wasiwasi mateso ya Kristo na kufufuka kwake Kristo. Haleluya. Alipoambiwa apeleke ujumbe maalum, habari njema kwa Cornelio, alifanya nini? Alifafanua wasiwasi
kuhusu mateso ya Kristo na kufufuka kwake Kristo. Haleluya. Hey, huyu jamaa mzuri. Ukiendelea huko mbele utakuta tu watu, ukiendelea endelea watu walikuja waka. Hebu aje hapa tusikie kidogo mbele. Hapa mbele anasema number 44. Petro alipokuwa akisema maneno hayo, Roho Mtakatifu akawashukia wote waliosikia lile neno. Yaani watu waliposikia kuhusu mateso na kufuka kwa Yesu Kristo, watu Roho Mtakatifu akawashukia. Haleluya. Maana yake hakuna mahali maandiko yanasema Petro aliwaambia simameni niwaongoze kwa toba. Yaani waliposikia ndani ya mioyo yao wakaamini. Maana yake walioamini wote Roho Mtakatifu akashuka ndani yao. Haleluya. Na wakati Roho Mtakatifu anashuka, maana yake they confess. Haleluya. Wali confess kwa vinywa vyao wenyewe. Sasa nasema kwamba walipo Petro alipokuwa akisema maneno hayo, Roho Mtakatifu akawashukia wote waliosikia lile neno. Maanake mateso ya Kristo na kufuka kwake kuna nguvu. Haleluya. Yaani kabla baada anaendelea kuzungumza Roho Mtakatifu. Maana alipokuwa na watu walikuwa well prepared, walikuwa wako prepared. Petro alipoenda ali alikuta watu ambao mioyo tayari iko tayari. Kwanza Cornelio mwenyewe alikuwa tayari kumpokea Kristo. Haleluya. Hata kukaribisha alipomkaribisha kwenyewe tu alipomkaribisha kwake alipomkaribisha Petro kulikuwa kwa ajabu sana. Alimsujudia. Na kuna kitu kama hicho kama alimsujudia. Yaani alipeana heshima sana kwa mtumishi. Leo si kama nakwambia leo ni mambo ya ajabu. Yaani unakaribishwa tu ile ya ile wasiwasi ile kwa sababu tumesoeana. Kuna mahali tu kisomo utakuta hiyo, ukianza namba 10 yote utakuta vile jamali karibisho. Kwa maana namba 46. Kwa maana ni namba 45. Na wale waliotahiriwa walioamini wakashangaa watu wote waliokuja pamoja na Petro, kwa sababu mataifa nao wamemwakiwa kipawa cha Roho Mtakatifu. Maana Cornelio alikuwa mtaifa. Haleluya. Cornelio alikuwa mtaifa akaalika watu wengine wa mataifa. Yaani hakuwa Myahudi. So watu walishangaa sana kwamba yani hata wa mataifa wamemwakiwa kibawa cha Roho Mtakatifu. Kumwakiwa maana yake wamepokea, wamepewa Roho Mtakatifu na wao pia. Kwa maana waliwasikia wakisema kwa lugha na kumwadhimisha Mungu. Ndipo Petro akajibu, ni nani awezaye kusuia maji hao wapatishwe watu waliopokea Roho Mtakatifu vile vile kama sisi? Akaamuru wapatishwe kwa jina lake Yesu Kristo. Ndipo wakamzii akasiti kukaa siku kadhaa wa kadhaa. Yaani walimkuamilia tu aendelee kukaa, akakaa siku kadhaa wa kadhaa. Haleluya. Alikaa hapo, hakuondoka hiyo siku. Petro alikaa. Maanake alipokaa injili ni kama iliendelea ile ya nguvu sana. Aliendelea kufafanua na kuhubiria. Tusafiri mpaka tumuone sasa Filipo naye anahubiri nini. Mtumishi Filipo anasema nini? Matendo ya Mitume 8, tusome 5, tutasoma vipengele vya kuruka ili tupate kile cha muhimu pale. Matendo ya Mitume 8:5 inasema hivi. Inasema Filipo akatelemka akaingia mchi wa Samaria akawahubiri Kristo. Haleluya. Filipo naye akafanya nini? Filipo akatelemka akaingia mchi wa Samaria akawahubiri nini? Kristo. Filipo naye, yani hakuhubiri matendo, alihubiri nini? Kristo. Hii mambo ya watu kuhubiri maadili inachosha. Mnaweka kuruseti alafu mnaanza kuambia watu, "Oh, faeni hivi, kaeni hivi, mfanye hivi, usipofanya hivi utaokoka, oh sijui utaenda jehanamu." Unawatisha watu mpaka wanaogopa jehanamu. Alafu mtu anaona kwa sababu sitaki kwenda jehanamu, anaacha tu nipokee wokovu. Huo si wokovu. Haleluya. Amina. Namba tumesoma namba 5, tusome namba 12. Verse 12 inasema hiyo Matendo ya Mitume 8:12. Lakini walipomwamini Filipo akisihubiri habari njema za ufalme wa Mungu na jina lake Yesu Kristo, wakapatishwa wanaume na wanawake. Haleluya. Twende namba 26. Malaika wa Bwana akasema na Filipo akamwambia, ondoka ukaende upande wa kuzini hata njia ile iteremkayo kutoka Yerusalemu kwenda Kaza, nayo ni changwa. Haleluya. Na 35 inasemaje? Inasema Filipo akafunua kinywa chake naye akianza kwa andiko
andiko lilo hilo akamhubiri habari njema za Yesu. Manake Yesu unaposikia alikuwa anahubiri Yesu, manake alikuwa anahubiri kuhusu mateso yake Yesu Kristo mpaka kufuka kwake Yesu Kristo. Hallelujah. Amen. Sasa nataka tuangalie kitu hapa. So Filipo alihubiri, Filipo alihubiri mateso ya Kristo na kufufuka kwake Yesu Kristo. Namba 12 inasemaje? Lakini walipomwamini Filipo akisihubiri habari, anasema lakini walipomwamini Filipo akisihubiri habari njema za ufalme wa Mungu na jina lake Yesu Kristo, na jina lake nani? Habari za ufalme wa Mungu na jina lake Yesu Kristo, akisihubiri habari njema, akisihubiri habari njema za ufalme wa Mungu na jina lake Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya. So akisihubiri habari njema za ufalme wa Mungu na jina lake Yesu Kristo. So nataka tuchimbe kidogo katika mstari huu. Tuchimbe kidogo tuone kitu hapa. Tuone kitu hapa katika ya maandiko. Maana anasema alihubiri habari njema za ufalme wa Mungu. Alihubiri habari njema za ufalme wa Mungu na jina lake Yesu Kristo. Yaani inaonekana kama ni vitu viwili tofauti, ukisoma hapo ndio ni vitu viwili tofauti. Inasemaje? Akihubiri habari njema za ufalme wa Mungu na jina la Yesu. Kuna ufalme wa Mungu kivyake na jina la Yesu Kristo kivyake. Maana yake nini haya? Preaching the things concerning the kingdom of Jesus ama God. So nataka tuchimbe kidogo hapo tuone. Hilo jina na, kuna jina na. Anasema akisihubiri habari njema za ufalme wa Mungu alafu na jina lake Yesu Kristo na. Haleluya. Na jina lake nani? Yesu. Na jina lake kwa kisungu ni aunt. Kwa kisungu ni aunt. Hiyo na ni aunt. Sawa? Kwa kisungu hiyo jina ni aunt. So na limetafsiriwa toka katika neno la Kigiriki ama Kiyunani ambalo ni kai, kai. Haleluya. Ambapo matumizi yake si mara zote huwa ni kiunganishi. Matumizi yake si mara zote huwa nini? Huwa ni kiunganizi, kiunganishi. Si wakati wote matumizi yake ama mara zote huwa ni kiunganishi. Na tunakuta kwamba kati ya vifungu vya maneno katika sentensi bali nini, katika sentensi mfano tunaweza tukasema hivi, nataka tuone hilo na, tunaweza tukasema hivi, Matthew, nataka nitumia Matthew na Charles, na kwamba Matthew na Charles wako kanisani. Haleluya. Matthew na nani? Na Charles wako kanisani. Kuna mali linatumika hivyo. Na kwamba Matthew na nani linatumika kuleta hoja ya watu, yani vitu viwili tofauti, na kwamba hiki kiko tofauti na hiki kiko tofauti. Sasa nikisema Matthew na Charles wako kanisani, namaanishaje? Matthew yuko kivyake ameketi mahali na Charles yuko mahali tena hapo ndani ameketi. Kila mtu ameketi position yake. Haleluya. Amina. Sasa linaweza likatumika hivyo, na si mara zote linatumika hivyo. Kuna mara nyingine hii na inatumika hivi ya kwamba Matthew ambaye ndiye Charles yuko wapi? Kanisani. Matthew ambaye ni Charles. Sasa kama nitasema Matthew ambaye ni Charles, so namaanisha ni mtu mmoja, si ni kweli? Yes. Nikisema Matthew na Charles wao kanisani wawili. Matthew ambaye ni Charles mmoja. Haleluya. Amina. Tumsifu Yesu Kristo. Ni kama mahali anasema kwamba mtu asipozaliwa kwa mara ya pili kwa maji na kwa Roho Mtakatifu, hapo haimaanishi vitu viwili. Hapo inazungumza ni kitu kimoja, kwamba mtu asipozaliwa mara ya pili kwa maji ambako ndiko kwa Roho Mtakatifu. Yaani yale maji ndio Roho Mtakatifu. Sika kama tunaelewa.
Haleluya. Amina. Hilo china na kai kwa Kigiriki kai, K A I. Si kila wakati linakuwa linakiunganishi. Utumika pia kuelezea kwa maneno kama vile, yani hili china la kai linaweza pia kutumika kwa kuelezea china kama pia, P I A, ama ambayo, ama ambapo. Haleluya. Ama ndiye. Yani badala ya linaweza kuwa likiwa na linakuwa linatumika, for example, mtu asiposaliwa kwa maji na kwa Roho Mtakatifu. Sasa inakuwa mtu asiposaliwa kwa maji ambako ndio kwa Roho Mtakatifu. Maana yake inakuwa hilo na ulioni sasa. Haleluya. Amen. So usipofanya study ya hiyo, unaweza fikiria anasema mtu asiposaliwa kwa maji na kwa Roho Mtakatifu, maana yake lazima usaliwe kwa maji, tena baada ya maji usaliwe kwa Roho Mtakatifu. Mtu anasema lazima upelekwe ndani ya maji, baada ya kupelekwa ndani ya maji usamishwe, alafu sasa Roho Mtakatifu. Sasa tunapofanya study tunaona hilo na limetumika si kama ani limetumika si kwa kutenganisha vitu viwili tofauti, limetumika kwa kuzungumzia kitu kimoja. Maana yake ni kwamba mtu asiposaliwa kwa maji ambako ndiko kwa Roho Mtakatifu, ambako ndiko Roho Mtakatifu, maana yake hayo maji ndio Roho Mtakatifu. Haleluya. So inaweza tumika ambapo ndio ndiye ama kwa ama hivyo ama kisha ama vile vile pia ama lakini ama ikiwa. Haleluya. Ama kwa kisungu ni also ama if ama then ama so ama to ama both ama but ama for ama if ama indeed ama likewise ama moreover. Haleluya. Katika KJV tunaona linatumika china and. Haleluya. Amina. Linatumika china and. So ili kuelewa neno na limetumika kama kiunganishi cha kawaida cha maneno au kama kuelezea maneno, msomaji anapaswa kuzingatia mkutadha husika wa habari anayoisoma na wa ujumbe mkuu wa maandiko yote katika umoja wake. Haleluya. Yaani unasoma kwa makini. Ukitaka kuelewa alikuwa anazungumzia, unasoma kwa mkutadha. Mfano, Yesu anaposema mtu asiposaliwa kwa maji na kwa Roho Mtakatifu, ukisoma katika mkutadha utakuta pale mbele anasema kilichosaliwa kwa mwili ni mwili na kilichosaliwa kwa roho ni roho. Maana yake anakuwa ameacha maji, amefocus kwa roho. So ukiendelea utakuta kwamba katika mkutadha wa hiyo John chapter 3 kuanzia mkutadha wa yani kuanzia namba 1 mpaka conversation ya Yesu na Nikodemo, utakuta kwamba ni mahali pamoja tu alitumia kwamba mtu asiposaliwa kwa maji. Lakini ukiendelea katika mkutadha wake utakuta kwamba ameacha neno maji akafocus kwa neno ama akabaki na neno roho. Haleluya. Amina. Makumbe hayo maji ndio Roho Mtakatifu. Haleluya. Amen. Tumsifu Yesu Kristo. So tumeche Matendo ya Mitume 8:12. Inasema hivi: lakini walipomwamini Filipo akisihubiri habari njema za ufalme wa Mungu na china lake Yesu Kristo, wakabatizwa wanaume na wanawake. Haleluya. So mwanafunzi makini wa maarifa ya Kristo ndani ya maandiko anaelewa injili iletayo wokovu kwa mwanadamu. Yaani anaelewa, ukisoma kwa makini, mwanafunzi ambaye ni wa Yesu, yaani mwanafunzi ambaye ni study katika maandiko, ataelewa kwamba injili ambayo inaleta wokovu kwa mwanadamu ni nini. Haleluya. Amina. Mateso na kufufuka kwa nani? Kwa Yesu Kristo. Kwa Yesu Kristo. So ni habari njema ya mambo kuhusu ufalme wa Mungu. Yaani kwa mtu ambaye anafanya nini? Kwa mtu nimesema kwamba mwanafunzi study wa maandiko ama mwanafunzi atakayekuwa makini wa maarifa ya Kristo ndani ya maandiko ataelewa vizuri kwamba injili iletayo wokovu kwa mwanadamu ni habari nini? Habari njema. Haleluya. Ni habari njema ya mambo kumuhusu nini? Mambo kuhusu nini? Ufalme wa Mungu. Haleluya. Ni habari njema ambayo inahusu mambo kuhusu ufalme wa Mungu. Matthew chapter 12:28.
Matthew chapter 12:28 tusome tuone 12:28 Matthew inasema nini? Matthew wapi? Matthew 12:28 itasoma inasema hivi. Nasema kwamba lakini mimi nikitoa pepo kwa roho wa Mungu, basi ufalme wa Mungu umekwisha kuachilia. Kuachilia. Nikitoa pepo kwa ufalme, nikitoa nini? Anasema lakini mimi nikitoa pepo kwa roho ya Mungu, basi ufalme wa Mungu umekwisha kuachilia. Tukisoma Mathayo nini, Mark chapter 1 verse 15. Inasema hivi. Akisema wakati umetimia na ufalme wa Mungu umekaribia, tubuni na kuyamini injili. Haleluya. Tubuni na kuyamini injili ambayo ni kasi ya Kristo. Haleluya. Tubuni na kuyamini injili, maana hiyo ni kasi ya Kristo. Ni kasi ya Kristo. Kasi ya ufalme ni Kristo, ama ni kasi ya Kristo. So ukombozi wake ambapo kweli zake ni mateso ya Kristo. Haleluya. Anaposema ufalme umekaribia, tubuni na kuyamini injili. Maanake nini? Mateso ya Kristo na kufuka kwake, mateso ya Kristo. So maanake ukombozi wake ambapo kweli zake ni mateso ya Kristo, kufa, kusikwa na kufuka kwake. Haleluya. Amina. Ya. Maana ufalme wa mbinguni unaachiliwa katika kufuka kwake. Na kufuka kwake, maana kama ufalme wa mbinguni umeachiliwa katika kufuka kwa Yesu Kristo, maanake tunaanza na mateso yake mpaka kusikwa, mpaka anapofufuka. Alafu sasa kitendo cha Yesu Kristo kufufuka kutoka kwa wafu, ufalme wa mbinguni unaachiliwa katika waaminio. Haleluya. Katika wana wa Mungu wanapewa uwezo ama nguvu za kufanyika wana. Nguvu kani? Nguvu za ufufuo zilizomfufua Kristo kutoka kwa wafu tena kuja ndani yao. So Yesu akisha kufufuka, ametukuzwa sana. Haleluya. Amen. Yesu akisha fanya nini? Daba tuelewe vizuri. Yesu akisha fufuka, akafanya nini? Akatukuzwa sana. Akichukua mamlaka yote, yani Yesu alipofufuka, akatukuzwa sana, akichukua mamlaka yote, yani kuwa juu sana, ambako ndio china lake. Haleluya. Amina. Tumsifu Yesu Kristo. Amina. Nataka tu understand ya. Nasema hivi. Yesu akishafanya nini? Akishafufuka. Yesu kufa kwake, kusikwa na kufuka kwake. So Yesu akishakufufuka, Yesu akishakufufuka akatukuzwa sana. Haleluya. Amen. Akachukua mamlaka yote. Akachukua nini? Mamlaka yote. Yani kuwa juu sana. Haleluya. Amen. Akawa juu sana. Ukisoma Ephesians chapter 1 kuanzia 17 hapo utakuta mambo ya Yesu kuwa juu ya ufalme wote na nini na nini, surudani na kadhalika. Imetaja vitu kama hivi. So nasema nini? Yesu akisha kufufuka, ametukuzwa sana, akichukua mamlaka yote, yani kuwa juu sana, ambako ndio china lake. Haleluya. Ambako ndio china lake, huko kutukuzwa sana. Haleluya. Amen. Hebu tusome Matthew 28:18. Hapo kidogo tuelewe kisitukanganye. Nasemaje? Nasema hivi. Basi nasema haya, tuanzie namba 18. Nasema Yesu akaacha kwao, akasema nao, akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Haleluya. Yesu akishafufuka, akatukuzwa juu sana, akapewa mamlaka yote. Haleluya. Akapewa nini? Mamlaka yote, yani kuwa huko juu sana, ambako yani yale mamlaka maanake ndio china lake. Haleluya. Anasemaje? Alipo amekuja kwao, anamwambia yeye, Yesu akaacha kwao, akasema nao, akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Haleluya. Mamlaka hayo maanake ni china la Yesu Kristo.
Hallelujah. Amen. Mamlaka hayo ni jina la Yesu Kristo. Yaani kama angesema hivi, nimepewa sasa jina lipitalo majina yote mbinguni na duniani. Hallelujah. Amen. Lakini alitumia jina kwamba nimepewa mamlaka yote. Sasa ndio hapo anawatu anawatuma. Ephesians, tusome Ephesians chapter 1. Tuende hapo Ephesians chapter 1. Tufafanue tuone kitu hapo. Ephesians chapter 1 verse 20. Ephesians chapter 1 verse 20 na 21 inasema hivi. Ephesians wa Efeso 1 20 na 20 hadi 21 inasema hivi. Aliyotenda katika Kristo alipomfufua katika wafu, akamweka mkono wake wa kuume katika ulimwengu wa roho juu sana, alipomfufua Kristo, maanake kumweka katika mkono wake wa kuume wake. Hebu nataka tuelewe hapa vizuri, anaposema aliyotenda katika Kristo alipomfufua katika wafu, baada ya kumfufua katika wafu akamweka mkono wake wa kuume. So Yesu alipotolewa kwenye wafu aliketishwa katika mkono wa kuume katika ulimwengu wa roho. Baada ya kufufuliwa huku ndio kuketishwa. Haleluya. Kufufuliwa kwa Kristo ndio kuketishwa katika mkono wa kuume wake katika ulimwengu wa roho. Haleluya. Narudia tena. Kufufuliwa huku, alipofufuka katika wafu, maana kufufuka kwa Yesu Kristo ndio kuketishwa mkono wake wa kuume katika ulimwengu wa roho juu sana kuliko ufalme wote. Haleluya. Juu sana kuliko nini? Ufalme wote na mamlaka. Ufalme wote na nini? Na mamlaka na nguvu na usurudani na kila jina litachwalo. Haleluya. Unasikia jina limetajwa na kila, manake hakuna jina lingine alilopewa, alilokirimiwa, yani jina lake linapita majina yote. Haleluya. Amina. Wewe unasemaje? Na usurudani na kila jina litachalo. Wewe jina limeingilia. Yani kutukuzwa kwa Kristo juu ya mamlaka yote ni jina lake. Haleluya. Amina. Haleluya. Yesu amepewa jina lipitalo majina yote wakati ameketishwa, wakati ametoka katika ufufuko. Haleluya. Amen. Anasemaje? Anasema, wala si ulimwenguni humu tu bali katika ule uchao pia. Haleluya. Amina. Sina na ile Matthew 28:18. Haleluya. Tumsifu Yesu Kristo. Amina. Ukiendelea inasema akabitia vitu vyote tusiende huko. So hii ni muhimu kusingatia na kuelewa kwa wale wasiofanya nini? Wasioelewa. Ni muhimu sana wasingatie na wapate kuelewa. Biblia inapotacha kwa jina la Yesu. Haleluya. Amina. Biblia inapotacha kwamba kwa jina la Yesu, haisungumusi jina Yesu kama herufi. Haleluya. Haisungumusi jina Yesu kama herufi ya Y-E-S-U. Haleluya. Amen. Biblia inapotaja kwa jina la Yesu, haisungumusi jina Yesu kama herufi ya Y-E-S-U. Is you. Ndiyo sababu hata hawezi sema kwa jina la Yesu. Yesu walikuweko tu wengi. Yesu walikuweko wengi. Si ni kweli? Kweli. So Biblia inaposema kwa jina la Yesu, huwa isumusi hilo jina ambalo imeandikwa na leta 4. Haleluya. Amina. Sasa hapo ndio unapaswa tuelewe, wala ambao wanasema Mungu, kutaja Mungu ni mbaya, Bwana ni mbaya. Sasa na mimi nakwambia, kutacha herufi ya Yesu, hiyo kutacha herufi ya Yesu ya E, ya nini, ya Y, E, S, U, haitakuwa na maana kwako
kama hautaelewa ama utakuwa na ufahamu katika hilo jina, haitakuwa na maana kwako. Haleluya. Hata kina wana wa Sekawa walilitumia hilo jina lakini hakuna chochote kilifanyika. Haleluya. Amina. Bali inasungumzia mamlaka. Haleluya. Anaposema kwa jina la Yesu anakuwa anasungumzia authority. Haleluya. Anapo Biblia inaposungumza kwa jina la Yesu, maana yake anasungumzia authority, mamlaka. Si yani tukielewa hapa, my friend, kuna tunaenda ni mbali sana. Na tuwe makini kwa sababu kuna watu ambao Yesu kuna watu watakuwa nakuja, wengine wameonewa na ibilisi. Haleluya. Amekaa kwenye nafsi zao. Watasaidiwaje? Nataka kunielewe vizuri. Kuna mtu ambaye alikuwa kwenye makaburi ambaye aliyemuona Yesu akasema kwa nini sikii nini yule alikuwa kwa makaburi, yule alikuwa anakata minyororo Huyo mtu akili yake ya kawaida hakuwa na nia ya kawaida, alikuwa possessed, akawa amekuwa beyond na akili yake, alikuwa beyond na akili yake. Mtu kama huyo uwezi ukamhubiria injili akuelewe. Haleluya. Mtu ambaye yuko ako possessed kwenye nafsi yake, imefanywa mateka, anakuwa beyond ya nafsi yake, anakuwa juu ya nafsi yake, yani anakuwa si wa kawaida. Hata ukimhubiria injili utaona analala, ukihubiri injili unaona anaenda nje, ukihubiri injili anasikia anaumwa tumbo, unahubiri injili anasikia amechoka, unahubiri anasikia kichwa kinauma. Kwa nini? Nafsi yake iko katika umateka, ameonewa, ametekwa nyara. Haleluya. Amina. Hayuko katika nomo. Huyu mtu kama unataka asikize habari njema, anahitaji afanyiwe sasa, aombewe ili nafsi yake iruti katika nomo, nia yake iruti kama nomo ya kawaida ya mwanadamu. Haleluya. Aruti katika level ya kawaida ya wanadamu, aruti kama kawaida mtu ambaye, yani awe tu mtu wa kawaida, kwamba mimi sitaokoka na nahitaji wokovu. Aruti katika hali ya kawaida. Sasa utakapomhubiria atafanya nini? Atafanya nini? Hatakuelewa wewe. Haleluya. Amina. So ndani ya nia za watu mapepo inakuwa imekaa ndani yake. For example, kuna hofu. Haleluya. Kuna hofu inakaa ndani ya watu, kuna mashaka inakaa ndani ya watu, ambaye ni mapepo imekamata nafsi zao wasije wakaiamini injili. Haleluya. So kuna wengine wanakuwa possessed viongo, kwamba tunahitaji kuwasaidia. Ndio sababu mtu kama huyu Yesu hakuenda akamhubiria tu injili, alienda mapepo haya yalipomuona yakalipuka ndani yake, maanake akaamuru yamuondoke. Baada ya kumuondoka huyu mtu akaruti nomo, baada ya kuruti katika nomo, sasa ukampa injili atakufuata, atakuelewa. Haleluya. Amina. Sasa tukielewa jina la Yesu manake nini, ni authority, ni mamlaka, watu watakucha wengi. Wakati mwingine mchungaji hata kuweko, atakuwa ameenda safari. Je, nyinyi ambao mtakuwa mtu ako possessed, wakati unahubiri anaanza mapepo inatamuka ndani yake, inalibuka ndani yake, utafanyaje? Hapo utasema mchukueni huyu mpeleke nje, tumaliza kwanza kuhubiri alafu mlete. Haleluya. Amina. Mimi nawaambieni ukweli. Hata mimi siku moja pastor alikuwa kuna nililelewa wokovu, pastor alikuwa ameenda siku kama ya Jumamosi, pastor akawa ameondoka. Ameenda amealikwa mahali, ameenda kwa mission kidogo, lakini akarudi hiyo hiyo jioni, lakini very late. So tukawa kanisani. Tulipokuwa kanisani tulikuwa kwa kipindi cha preparation ya waimbaji kwa ajili ya Jumapili. Tulipokuwa tumeshikana mikono hivi tunaomba, tunatamatisha. So wakaniambia mimi niombe. So nilipoanza kuomba, yule ambaye tulikuwa tumeshikana naye mikono akatondoka chini. Kutondoka chini, mapepo ikalipuka ndani yake. Na mimi sijawahi fundishwa. Naona tu pastor akiombea watu wakitolewa pepo na kadhalika.
Sijai mati, nilikuwa very young bwana, spiritually. Sijui tafanyaje. Na ujua, mimi ndio nilikuwa mwanaume hapo, na wamama ndio walikuwa wengi. Na ujua, wamama wengi nao wanapenda udhaifu, udhaifu. Tuache udhaifu mimi wamama.